asifiwe. Amen. Turathie kwambiriria ngwataniro ya muthenya wa umuthi ni tondu Ngai witu ni mwihokeku ni atumite tuone muthenya uyu na tukahota kuhihia na tugakorwo na muoyo na tugakorwo na ugima wa mwiri. Arũĩrĩire ngoro citu na mĩĩrĩ itu wiki ng'ima. Mwathani arogocwo. Amen. Koguo tũgũthiĩ kũhingũra na mahoya tucokie ngatho ni tondu wa ithe witu. Baba, katika jina la Yesu twashukuru jina lako, twaliinua jina lako Bwana. Amen. Asante kwa siku ya leo, asante kwa kutufikisha Jehova. Amen. Utukufu na heshima Mungu ikakurudie katika jina la Yesu. Amen. Asante Baba wetu kwa ajili ya uzima na wokovu Jehova ishie. Amen. Asante kwa uzima wa mwili na hata wa kiroho Jehova ishie Bwana. Amen. Baba, twashukuru jina lako tukijua Mungu isipokuwa ni wewe hatungeweza kufika Bwana. Amen. Unazo vita mingi umepigana hiyo wiki mzima ndio tukutane siku ya leo. Amen. Kuna mambo mengi imetupita kwa ajili ya uwezo wako Bwana. Amen. Kuna mambo imepangwa Mungu na haikutuona Mungu wa rehema. Amen. Katika jina la Kristo Yesu mfalme. Amen. Twashukuru jina lako tukijua isipokuwa ni mapenzi yako Bwana. Ndio. Mungu mtakatifu hatungekuwa tunapumua. Kwa hivyo Mungu tumeona ukipangua mipango yote ilikuwa imepangwa kutoka kuzimu. Amen. Hata kutoka ijikafu na angani Mungu. Ndio. Pokea heshima zote na utukufu siku ya Amen. leo. Katika jina la Kristo Yesu. Amen. Mtakatifu wa watakatifu Bwana tuomba ututakaze Ndio. na neema yako na fadhili zako katika jina la Yesu. Amen. Tutakaze na damu ya Kristo Yesu. Amen. Uwe tumetakazika siku ya leo katika jina la Yesu. Amen. Bwana, dhabihu yote tutatoa siku ya leo tuomba ikubali Ndio katika Bwana. jina la Yesu Kristo. Amen. Nacho upingamizi wote ukae umeshindwa katika jina la Kristo Yesu. Haina nguvu, haina uwezo. Ndio. Kwa upingamizi wote wa siku ya leo. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Roho zote sasa kwa inainuka kinyume zote ikashindwa Ndio. kutoka ijikafu na kuzimu na angani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Malaika yote uongo wako wameshindwa katika jina la Kristo. Amen. Mtakatifu atakatifu naweka neno mikononi yako ndiposa Bwana ukaweze kuchukua nafasi. Amen. Mtakatifu kanipatie ufunuo iliyotokana na wewe. Amen. Bwana, akili zangu ikawa imeshindwa Bwana. Amen. Nikaweze kupokea kile Mungu utaachilia Ndio. kutoka kwenye kiti ya enzi mfalme. Amen. Mwanadamu wangu ukashindwe katika jina la Kristo. Amen. Mungu mtakatifu naomba nikanene neno kulingana na mapenzi yako katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Bwana, bariki neno ya siku ya leo. Ndio. Mfalme wa falme ikakubariki Jehova kutoka upande na upande iji mzima. Amen. Katika jina la Kristo Yesu. Amen. Asante kwa maana hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu na nimeomba katika jina lako na Yesu Kristo nimeomba na takuamini. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tuko na neno ndani ya Isaya. Isaya. Jiwe gitongwa na githungu. Isaya. Isaya 9. Isaya 9 mstari wa 13. Isaia kenda muhari wa 13. Na erauga atiriri tino riri ona riu andu matire ona riu andu matire marahugukira ucio wa mahurire andu matire marahugukira ucio wa mahurire kana makarongoria Jehova munene wa ita tondu ucio Jehova niagatinia mutwe ona gicuthi ciehere thiini wa Isiraeli. Agatinia mutwe ona gicuthi ciehere thiini wa Isiraeli. Ni cieherio Jehova Ngai citinie na atinie ithagu ria manathi Ngai urotinia na itothua o muthenya umwe. Yani agatinia inathi na itothua muthenya umwe. Nake mundu uria mukuru
mũtiku mũtĩku mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũtĩku niwe ũrĩa ta niwe ũrĩ ta mũtwe atĩ ahana tarĩ mũtwe wa kũndũ kũu na atĩ wakuo ahana mũtwe wakuo o nake mũnabii ũrĩa ũrathaga ũhoro wa maheni niwe gĩcũthĩ gĩakuo ũcio ũrathaga maheni niwe gĩcũthĩ gĩakuo 16 nĩ gũkorwo atongoria a andũ aya nĩo mamahĩtithagia atongoria a andũ aya nĩo mamahĩtithagia koguo ngoro wĩ mũhunjia ongorwo wĩ mũthamaki ongorwo wĩ gavana no ngoro wĩ MCA ndakwĩra wahĩtithia andũ nĩ mũkuona na mbara ya Ngai mwathani arogocwo nĩo mamahĩtithagia arĩa mamatongoragia onao andũ arĩa matongoragio nĩo nĩmaninagwo andũ arĩa matongoragio nĩ anene rĩ nĩmaninagwo koguo ngoro wĩ mũnene na nĩ ũninaga andũ ongorwo wĩ mũhunjia nĩ ũninaga andũ nĩ mũkuonana na Ngai 17 tondũ ũcio mwathani ndagakenio nĩ anake ao Ngai ndagakenio nĩ ũhoro wa nene na ciana ciao nake kana aiguĩre ciana cia ngoriai tha ndakaiguĩra ciana cia andũ acio tha ona kana a ndigwa kana tukiuge ciana cia ngoriai kana atumia a ndigwa nĩ gũkorwo mũndũ o mũndũ nĩonie mũndũ wao nĩamenete Ngai mwathani arogocwo koguo andũ acio rĩ nĩmamenete Ngai na nĩ mwaki na nĩ mwĩkinaĩ mwathani arogocwo makamena Ngai na andũ acio nĩo moraganaga nĩo mekaga maũndũ moru nĩo mathĩnagia arĩa angĩ atĩ na tondũ natua tũnua twao tuothe twaragia maũndũ ma ũkĩgu nĩwaigua andũ maugaga nĩ mwaragia maũndũ ma ũkĩgu na nĩo maragia o maũndũ ma ũkĩgu na rĩrĩ ona harĩa gũtarĩ ũguo rĩ marakara ma Jehova ona harĩa gũkĩrĩ ũguo rĩ marakara ma Jehova matirĩ marahũahũa ona rĩrĩ guoko gwake no gũtambũrũkĩtio ona rĩu mwathani arogocwo na rĩrĩ we mwathani arogocwo ngwĩciria arĩa mekũigua Gĩkũyũ nĩ mekũmenya nĩkĩ Ngai arenda kwaria mwathani arogocwo nĩ tondũ maandiko inasema hivi uenda ujisomee yule hakusikia Kiswahili inasema pale Isaia 8 mstari wa 13
9. Isaia 9. Sorry. Isaia 9. Kuanzia mstari wa 13. Isaia 9 mstari wa 13. Inaongea juu ya wale watu yani hata hawasikii Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Na inaongea juu hao watu hawasikii Mungu. Hao watu vile wanaishi, hao watu vile wanatenda, hakuna kitu inafurahisha Mungu. Kwa sababu kama unaweza kuwa unasikia Mungu, uwezi tenda yale unatenda. Uwezi tenda mabaya. Uwezi kukasirisha. Mwathani arogoso. Amen. Kwa sababu Biblia inasema ati huyu Mungu ataenda akate miti inaitwa kenathi, sijui Kiswahili inaitwa nini. Mwathani arogoso. Amen. Ati ni egotinia ithangu ria kenathi ni tondu waria mureka. Bwana asifiwe. Amen. Na ni egucoka oho athi atinie ndothua. Ndio ndothua ndikiwe etagwo atia na Githweri. Mwathani arogoso. Amen. Kwa hivyo kuna kile anaenda kukata kwa sababu isiwe ikiwa ndani ya watoto wa Israeli. Mwathani agoso. Kwa sababu Mungu kama haya yote tunayatenda, kama haya yote tunayafanya, tujue hivi, Mungu anakuja na upanga akate na ondoe. Bwana asifiwe. Amen. Na akiondoa hii miti mbili, akisakata, maandiko inasema anakata, ataondoa mpaka ile mzee amepatiwa heshima kule. Bwana asifiwe. Amen. Na inasema akishaondoa huyo mzee amepatiwa heshima, atarudi aondoe mpaka mnabii anaongea mambo ya uongo. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo wezangu, wacha nikwambie, maandiko inasema akishaondoa mpaka hiyo mnabii, inasema hivi, wakati tu ataondoa haya yote, atarudi ye mwenyewe, kwa sababu hatumusikii. Mwathani arogoso. Amen. Ati hata akitupiga na mambo ya aina gani, hatusikii, kwa sababu sisi tunadharau. Anasema tumemdharau yeye Yehova. Mwathani arogoso. Amen. Hebu tujiulize, mimi nijiulize, wewe ujiulize, ni upande gani umechukia Mungu? Ni upande gani umedharau Mungu? Kwa hivyo hasira zake zitawaka kama moto. Mwathani arogoso. Amen. Kwa hivyo ende ujisomee, utasikia vizuri sana. Ati paka hasira zake zinawaka kama moto, kwa sababu sisi tunamdharau, sisi tumemchukia, hatutaki kumsikia. Mwathani arogoso. Amen. Hata tukipigwa na mapigo ya aina gani, Kenya na nchi mzima haisikii Mungu. Mwathani arogoso. Amen. Na nikisema hivyo, hakuna ile nchi haina mambo inamchukisha Mungu. Hakuna ile nchi mzima haina mambo inachukisha Mungu. Haina mambo inafanya Mungu aone tunamdharau. Haina mambo inafanya Mungu aone tunamchukisha. Chukisho inajaa ndani ya Mungu. Na inasema ati hasira zake bado siko na zinawaka. Mwathani arogoso. Amen. Kwa hivyo wakati tuko, sio wakati tu ya kukula na kunywa na kufurahia. Ni wakati ya tuache yote. Hayo Mungu anaona, hayo Mungu anatazama. Ni wakati ya kuacha yote dunia. Kwa sababu sio Kenya tu inakasirisha Mungu. Ukiangalia kila nchi inaakisha moto. Kila nchi kuna mambo inamufikia Mungu. Paka Mungu ameaja kusikia dunia inanuka vibaya. Mwathani arogoso. Amen. Sijui tutaishi tukijiinua na njia gani. Mwathani anenehe. Amen. Kwa sababu maandiko hiyo bado inasema ati wale wanatuongoza, tujiulize, sisi viongozi, sisi wahubiri, sisi wa presidenti, sisi waliye chini ya presidenti, magavana, ma MP, ma MCA, na wengine wanaitwa ma MP repu. Women led. Isio mimi kusitaja inakuwa ni shida. Mwathani arogoso. Amen. Baini repu hiyo. Yaani hawa watu wanatuongoza, ndio Biblia inasema ati hawa watu wanatuongoza, hawa ndio wanatufanya tukosee njia.
wanatukosesha njia. Mwathani arogocwo. Amen. Kwa hivyo kutoka president iwe ni Kenya, iwe ni nchi ya aina gani, yani jua hivi Mungu anasema ati wewe ndio unafanya watu wa Mungu wakosee njia ya kupitia. Mwathani arogocwo. Amen. Kama ni mhubiri ajue hivi, kama anafanya washirika wakosee na wakose kujua njia ya kwenda mbinguni, na kuambia wewe umehukumiwa, na wewe hasira za Mungu itaanza kuwaka juu yako. Mwathani arogocwo. Amen. Hata mimi niko hapo nikifundisha mambo ambaye hailinganishi na mapenzi ya Mungu na ielekeshi watu mbinguni. Hata mimi niko pale. Mwathani arogocwo. Amen. Hata kama Mungu anasema mumemkasirisha, Mungu anasema tumemchukia, tumemfanya akasirike na hasira zake, ati hata mkono yake bado iko kwa kazi. Mwathani arogocwo. Sijui akinyosha mkono kuelekea Kenya, na mimi nasikianga hivyo mara mingi, na sijui akiakisha Amerika na kule kwingine US, na akishe huko Uganda, Tanzania na wapi nchi hizo zingine. Mungu anyoshe mkono yake, anyoshe hiyo hasira zake, sijui dunia tutakuwa wapi. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ni tuache kukosesha watu, tuache kufanya watu wakosee. Tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrakiuga ati atongoria wale wanaongoza hao wanafanya watu wapotee njia. Koguo nituimenyererei. Mwathani arogocwo. Tujichunge vizuri sana, kwa sababu kama kuna watu wataakishiwa moto kubwa ni viongozi. Au unaona wanaongoza wanapeleka watu vitani. Mwathani arogocwo. Amen. Unaenda kusaidia nchi zingine na nchi yako inawaka moto, naye wale wengine wanaanza kuakisha moto pande zingine. Mwathani arogocwo. Amen. Kwa hivyo tujihadhari sisi viongozi, tuimenyerere ithue atongoria, tondu ithue ni ithue tukuite mburi ta tha. Sijui hiyo inasema kwaje kwa Githweri, kwa Kiswahili, ati sisi ndio tumekuwa na mambo inafanya Mungu akasirike, sisi viongozi. Mwathani anenehe. Amen. Kwa hivyo nataka kusema hivi, hatuwezi kuwa kila wakati tunafanya Mungu akasirike, kila wakati tunafanya Mungu aisikie ameudhika. Mwathani arogocwo. Amen. Kila wakati tunafanya watu waanze kulia, wanalia kirohoni, wanalia kimwilini. Tunafinyisia watu wa Mungu, na ukifinyisia mtu wa Mungu jue ni Mungu unafinyisia. Na ndiye anasema ati hawa watu wamenidharau. Irauga atiriri ati Jehova Ngai arauga, inasema hivi ati Jehova Mungu anasema ati wakubwa na hawa watu wanaongozwa wamenidharau. Unadharau Mungu ukiwa nani? Wewe ni nani? Kaiweke wewe utaiguaga. Kwani wewe ni nani usikiangi? Kwani masikio yako inakuanga wapi? Ilifunikwa na shetani, utaki kusikia neno vile linasema. Mwathani arogocwo. Amen. Hata mimi lazima nisikie, na nikinena hivyo bado mimi linaninenea, nisifanye mwingine akosee njia. Mwathani arogocwo. Amen. Usifanye yani mtu wa kufunika wengine masikio wakose kusikia Mungu. Umehukumiwa na umelaaniwa. Mwathani arogocwo. Amen. Ati kazi yako ni kufunga watu masikio, ni kufunga watu macho ya kiroho, wasikuone, wasikujue. Mwathani anenehe. Amen. Kwani wewe ni mtu wa aina gani kama baba yako sio shetani Lucifer mwenyewe? Mwathani anenehe. Amen. Kwani utakuwa unasaidia Mungu na njia gani? Utakuwa unafanya kazi, unasema ni kazi ya Mungu, na kazi yako ni ya kumaliza wateule wa Mungu. Mwathani arogocwo. Wateule sio tu amemwagiwa mafuta, hata mshirika
na Mungu akamuokoa. Mwathani agocwo. Amen. Kwa hivyo wacha nikwambie, tuache kufanya Mungu awe akikasirika kila wakati. Juu hiyo maandiko inasema hasira za Mungu haijapungua. Marakara magaiti mahoreru. Na no tureka yodo. Na turathie koragana. Tunaenda tukuua, ni kama tumefungwa masikio ama tumeweka pamba tusisikie kile Mungu ananena. Ngai agocwo. Amen. Ni kama tumefunga masikio ya ndani. Ndio tuwe tukifanya kila mtu kile anataka, kila mtu afanye vile yeye anaona ni vizuri. Mwathani arogocwo. Amen. Kwa hivyo nataka kukuambia hivi, Isaia hiyo vile inasema ni tujihadhari hasira za Mungu zikiaja kumwagika tena, na ni Kenya ni muonaga maundu marĩa mekikaga. Mwathani arogocwo. Amen. Na munaona yale mambo inaendaga ikifanyika. Mungu wakati ameamuka, tuna hasira kidogo, tunaachiliwa hasira, yani tunanyesewa, yani mjua inawaka, jaa inaachiliwa, magonjwa ndio hiyo. Mwathani arogocwo. Amen. Kwa hivyo lazima hata inji zingine mujiulize ni nini na nini mumefanya Mungu, na si Kenya tujiulize tumefanya Mungu nini. Negetha turi arakarite aturi anegenaga. Mwathani arogocwo. Amen. Mungu awe akikasirika kila wakati. Yani ukiangalia hatuonani kama watu wa maana. Kenya hatuwezi kuonana kama sisi ni watu wa maana. Inji zingine hatuwezi kuonana kama sisi ni watu wa maana. Na hakuna mtu anapumua hewa ya mwingine wewe. Hakuna mtu anapumua hewa yako. Hakuna mtu anapumua hewa yangu. Tunapumua hewa ya Mungu mwenyewe. Na uhai tunakaa uhai ya Mungu. Na gutire mundu bagirwo rionge atori amunyariraga. Maandiko hakuna mahali imekubalia. Kwa sababu hata 10 commandment inasema usiue, usimwage damu, usichukie mwenzako, usimudharau, usiwe chuki kwake, usitamani mali ya mwingine, usitamani bibi ya mwingine. Yani hiyo commandment imeongea mambo mengi sana. Mwathani arogocwo. Amen. Kwa hivyo tujihadhari. Kwanza Kenyans tujihadhari. Viongozi tujihadhari. Wewe kiongozi, hebu jiulize, haya unafanya na maandiko inasema unatufanya tukosee, haya unafanya ni ile Mungu anataka ama ni yako na shetani? Mwathani arogocwo. Amen. Kwa hivyo lazima tujiulize, shetani anafanya nini kwetu? Viongozi, sio mimi nimeandika. Usome Isaia 9 mstari wa 13. Enda ujisome. Na nasikianga sana mnapenda kuhubiri. Mukisimama tu kwa makanisa unasikia Biblia inasema hii na hii na hii. Mnapenda kuhubiri kile hamuishi ndani yake. Mwathani arogocwo. Amen. Muhunjagia kiria mutakoragwo thiine wakio. Bwana asifiwe. Amen. Kwa nini uwe ukisimama na maandiko na uishi ndani ya hiyo maandiko? Hauishi kama hiyo neno unaongea. Kwa nini uwe ukiweka kanisa giza kila wakati na sio yako? Mwathani arogocwo. Amen. Ujue hivi, wewe mhubiri umesimamishwa pale, na huyo amekuja kuweka kanisa giza. Mumehukumiwa nyinyi wawili. Lazima ujue madhabahu sio yako wewe kiongozi. Lazima ujue madhabahu sio yako wewe mhubiri. Madhabahu ni ya Mungu, na mukiweka uchafu, na nikiweka uchafu nimehukumiwa na jikoni, ni lazima. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo ni lazima tujue kuchunga madhabahu. Ujue ukienda kusimama na neno pale, ujue kama umekaa kama hiyo neno. Mwathani arogocwo. Amen. Sio kusida tu ati tunaenda kanisani, ati tuonekane kanisani, tupatie heshima. Heshima ya nini? Heshima ya dunia ni kitu bure.
Mwathani arogocwo. Amen. Pastor Bishop, heshima utaheshimiwa na serikali ni ya bure. Mwathani arogocwo. Amen. Ni heri uheshimiwe na Mungu kuliko president, kuliko askari, kuliko hao wengine. Ni heri ukose kuheshimiwa na hao, Mungu akuheshimu yeye mwenyewe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Hata mimi sitaki kuheshimiwa na mwanadamu. Ndio. Kwa sababu heshima ya mwanadamu ni kitu kidogo na iwezi kunisaidia. Ati unapatia mtu maikrofoni asimame hapo atukane watu. Kwani wewe mhubiri uliitwa juu ya nini? Uliitwa juu ya pesa, uliitwa juu ya matusi, uliitwa kupatiana madhabahu iharibiwe ipakwe uchafu. Wewe mhujia ni ogosira. Mwathani arogocwo. Amen. Mhubiri utafanya kazi kubwa sana na kesi itakuwa kubwa kwako. Hata mimi nikifanya hivyo kesi itakuwa kubwa. Na kuna maandiko inasemanga, hata kama sijajua ni kitabu gani, inasemanga hivi, kidole ya Mungu hivi itaanjia kwa madhabahu. Kwa hivyo hata mimi nijihadhari. Mwathani arogocwo. Amen. Koguo rĩ tio teke ati utigerwo bia pesa ni igothira. Mwathani arogocwo. Amen. Pesa itaisha na yaje kupeperuka. Ndio. Mwathani akumio. Amen. Ndio tuheshimu Mungu. Awache kusema ati tumemdharau. Awache kusema ati tunamchukua kama yeye sio Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo wakati tuko na ukisikia Mungu anarudia kitu tena, mumeanza mambo ambaye haistahili mbele ya kiti ya enzi. Nitwambĩrĩirie maũndũ mategũkenia Ngai gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Na reke ngwĩre, kama inasema ati hasira za Mungu ijapungua, na kuambia hivi, bado tuendelee tukiongezea, tutawakishia moto. Tũkũhĩa tũmake. Mwathani arogocwo. Amen. Na reke ndĩmwĩre, nataka kusema hivi juu ninaisikia imeletwa. Na mimi nasemanga sitakangi kuongea yangu kwa sababu yangu ni bure. Na yangu iwezi kunisaidia, iwezi kusaidia mwingine. Mwathani arogocwo. Amen. Hii wakati tuko tukikosa kuangalia sawa sawa, na kuambia hivi, tukikosa kuangalia vizuri kutoka juu president paka mimi niko chini pale kwa mchanga, tukikosa kuangalia vizuri nasikia tena tutaanza kuenda moja kwa moja kuma kuri igoro, twaga kwimenyerera ndeigua ndero, twaga gwicunga. Tukikosa kujiangalia, tukikosa kujichunga, tutaanza kuenda kuanzia mahali niko hapo, mimi niko chini sana, tutaanza kuenda moja kwa moja tuguthie na ne moe Ngai aheaga ciugo ici na ahe ũndũ ũcio ũcokera rĩngĩ ũkone nĩ kwambĩrĩria gũthio na rungu rwa tĩri. Mwathani arogocwo. Amen. Unaona mambo inaanza kuharibika. Mwathani anenehe. Amen. Kwa hivyo tuache kufanya wengi wakose njia. Tuache hizo chuki. Ati chuki unakuta unachukia mwenzako bila sababu. Mwathani arogocwo. Amen. Kwanza Kenya tuko na chuki mingi sana. Kenya tuko na chuki mingi sana. Mwathani arogocwo. Amen. Kenya hatutaki kuonana. Kenya vile tuko nchi mzima, ukianzia huko juu, kiti ile ya juu kabisa, paka yule mahali niko, chuki tupu. Huyu hataki kuona yule, huyu hataki kuona huyu, huyu hataki kuona mwingine. Serikali hataki kutuona, mkubwa hataki kutuona. Sisi nasi hatutaki kuona mkubwa, hatutaki kuona serikali. Yaani tunakaa, nchi inakaa kama watu wamekuwa wenda. Kwa hivyo hakuna yule yako sawa hapa. Gutire mundu e sawa ona mwe. Kwa hivyo ni tusoke njira-ini, turudi kwenye njia kutafuta Mungu tena, kujua nini tulikosea. Tuache kuchukia Mungu, tuache kumdharau vile Biblia inasema. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo wakati tuko nitubadilike. Sisi tuanze kuona mkubwa kwa sawa, mkubwa naye aanze kutuona sisi ni watu. Serikali yaje kuona wananchi ni watu,
naye wananchi waanze kuona serikali ni watu kama hao. Tutige kumenana toho mutheri. Juzi pumui yako na wewe pumui yangu. Sikai uhai wako na wewe ukai uhai wangu. Hakuna mtu anakaa uhai ya mwingine. Hakuna mtu anapumua pumuzi ya mwingine. Na hakuna mtu anakula kwa mwingine. Kila mtu anapatiwa chakula ni Mungu kivyake. Mwathani agocwo. Amen. Na kuna hii nimesikia, hata kama naona dakika zangu ni kama imeisha. Bwana asifiwe. Amen. Nimesikia hiyo ingine. Ati mkubwa wetu president, wacha nikwambie, wacha kupatia hii watu pesa. Hawa watu ukiwanyima tu, nakwambia ndio utajua vizuri kama wako pandi yako, kama hawako pandi yako. Wanyime pesa, wanyime kichochote, ujue kama wako upandi yako ama hawako upandi yako. Na mimi nimemaliza, na Mungu abariki Kenya na dunia mzima. Amen.